za size ndugu zangu. Samanini, leo tarehe 5 mwezi wa 6 ni birthday yangu. So ningekuomba samanini msalitu mnimwagie tu maji. Maji tu? Eh, maji tu. Maji yenyewe kwa sasa. Yale pale. Wa ndugu zangu atoe tukamwagie. Twende ukaoge. Happy birthday to me. Kidole kimoja milioni 92. Ina maana vidole viwili hapo una 100 kama 80 kitu mbele huko. Eh. Ha! Wewe una msana? Njoo nika na mimi. A praise music baby. Excuse me. Nye. Na nyenye ndeni Zimbabwe kwa mimi mkatiwe vidole. Happy birthday.